I didn't mean unanipush. Utaanza kuniita bro. Okay. Unaniumiza niache. Leta simu niache. Nimesema niache unaniumiza. Na ushiki simu yangu. Leta simu niache. Simu ya niache. Au receive. Leta simu niache. Nimesema receive simu. Shida yako ni nini? Tuko kwa barabara ni nini? Okay, who is it? Ni nani anayokupokea? Leta simu niache. Leta simu niache. Nimesema na mimi. Na usijaribu kunishika tena. Unanisikia? Nishika tena unakula kofi ingine ni hapo ndo tumefikishana. Tumefikishana hapo utafanya nini? Sayu muona sifai. Muona sana ni kijana. Wewe mwenyewe siku hizi umekataa kutumia mpaka pesa ya kusuka. Ona vile langu inakaa. Niko tupelekane na wewe wapi? Tupelekane wapi? Braze changamka. Tupelekane wapi? Utoshi mboga. Utoshi. Na sacrifices zote zenye nimekufanyia in life. Sacrifices gani unaongelea wewe? Unaongelea sacrifices.